Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetoa matarajio ya hali mbaya ya hewa kwa muda wa siku tano kuanzia Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 8 hadi siku ya Jumamosi. Angalizo. Kutakuwepo na angalizo la upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanaofikia mita 2.0 ambayo imetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya kusini ya bahari ya Hindi ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara. Angalizo kwa siku hiyo ya Jumatano, kutakuwepo na upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa ya maeneo ya Ziwa Nyasa ambayo inajumuisha mikoa ya Ruvuma na Njombe. Athari zinazoweza kujitokeza kwa siku ya Jumatano ya tarehe 31 mwezi wa 8 ni pamoja na kuathirika kwa shughuli za uvuvi na baadhi ya shughuli za usafirishaji wa baharini. Mamlaka hali ya hewa imewataka wananchi wa ukanda huo kuweza kuchukua hatua ya tahadhari. Siku ya Alhamis kutakuwepo na upepo mkali unaofikia kilomita 50 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 3 imetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi ikiwa inajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara, Tanga na Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Ukanda huo pia uko unajumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Upo uwezekano mkubwa wa kiwango cha athari zinazoweza kutokea kwa wastani. Angalizo. Upo uwezekano wa kutokea upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa. Athari zinazoweza kujitokeza kwa siku ya Alhamisi ni pamoja na kuathirika kwa baadhi ya shughuli za uvuvi, usafirishaji wa baharini, nyumba zenye mapaa yasiyo imara kuezuliwa na vumbi, kupeperushwa na kupunguza uono. Siku ya Ijumaa sawa na tarehe 2 mwezi wa 9, angalizo la upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2.0 limetolewa kwa baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani ambayo inajumuisha bahari ya Hindi ikiwa mikoa hii ikiwemo mkoa wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Athari zinazoweza kujitokeza katika siku ya Ijumaa, kuathirika kwa baadhi ya shughuli za uvuvi na usafirishaji wa baharini. Mamlaka hali ya hewa imewataka wananchi kuchukua tahadhari ya hatua za makusudi kwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi hakuna angalizo lolote. Hivyo kwa mujibu wa mamlaka hali ya hewa inawataka wananchi kusikiliza utabiri wa hali ya hewa unaoendelea kutolewa ndani ya masaa 24 zijazo. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.